Na afisa wa polisi anayedaiwa kumuua mpenziwe katika eneo la Gumba hapa jijini Nairobi amekamatwa. Na maafisa huyo wa polisi waliwasilishwa na maafisa wa upelelezi katika makao makuu ya DCI hapa jijini Nairobi hii leo. Na maafisa huyo kwa jina Kevin Amwai mwenye cheo cha constable hata hivyo anadaiwa kuarifu maafisa wa upelelezi kuwa mwanamke huyo kwa jina Jacqueline Muthoni alijirusha mwenyewe kwa sababu asizozijua. Aidha, familia ya Muthoni imefutilia mbali madai kwamba mtoto wao alikuwa mpenzi wa afisa huyo, wakisema kwamba hawakumjua na kwamba walikutana siku ya Alhamisi mara ya kwanza. Sasa maafisa wanaochunguza mauaji kutoka makao makuu ya DCI wameanzisha uchunguzi, huku upasuaji wa maiti kutarajiwa kufanyika hapo kesho kubaini iwapo Muthoni aliruka ama kusukumwa kutoka ghorofa ya 4.